Tommy. It's Radio Citizen FM, Simana Mipani. Bado pia kwenye 22106 ni kwa nakupa nafasi ukiwa ni mgeni kuweza kujitambulisha tu, andika jina lako alafu neno pale mgeni. Na mimi nikaribishe kwa dhati ndani ya wingu la baraka. Awamu ikiwa basi ndio pili, awamu ya kuweza kuwakaribisha wasanii ndani ya nyumba. Na ileo nipo naye Jay Rafa, papa hapa tu nchini Kenya. Akiwa ndio anapata kuingia tu basi katika fani ya muziki. Niruhusu basi niweze kumkaribisha tuweze sote kubarikiwa ndani ya wingu la baraka. Asiku ile mtu pale piga mkono, usikate tamaa. By the way, katika safari yangu mimi ya saa 9 nitakuwa na beat mmoja ambaye alipata katika hali mbaya kabisa. Mchumba wake alimfanyia madhara ambayo watu wengi sidhani wangekuwa na nguvu, you know, ila naye akajipata katika hali mbaya kwa sababu ile I'm not going to be able to do it. Please do not sink into depression. There's a way out of it. Sikiliza media ya saa 9 hadi saa 10 ili tuweze kuwa baraka au tuweze kusaidiana maisha. Ila kwa sasa nimkaribishe basi one and only Jay Rafa. Bwana asifiwe my brother Jay Rafa. Karibu ndani ya wingu la baraka kwa mara ya kwanza kabisa. Mimi nashangaa tu Jay Rafa. Jina lako kamili au vipi? You know, unaweza kuamua kujiita Jay Rafa. How did Jay Rafa come up, you know, as your name? Mune to me. Asante sana Sally for having me today. Kwa majina ni Jay Rafa na I'm a born again Christian. I am a gospel artist wa mziki wa kizazi kipya na nimezaliwa Mwingi. And nafanya mziki wa gospel huko Nairobi, naishi huko Nairobi. Okay. So Jay Rafa ilikuja kutokana na two revelations. One revelation is that God is a healer. Mungu ni mponyaji always. God is always a healer. Manake nikumbusha Mungu ni mponyaji, nikiangalia na my testimony na uponyaji mambo niliyopitia hapo awali. Secondly, it is from my initial names, majina yangu kamili J. Joseph Rafael Musau. Wow, powerful initial, you know, very powerful initial pale J. Rafa, you know, and afraya kuhulimuweza kuto kumbari. Why gospel? Why not secular? Ukamua vipi kuweza kufanya mziki wa injili? Na mbona si mziki wa ina mbine yote wili ukamua juo chuneza kwa gospel J. Rafa. Kuna gospel idea? Kwa kipindi nilichoanza kuimba kufanya gospel, sikuamua, nilikuwa nimekaa for some years na nika notice I am a calling, a calling of sin. Unajua na gani kipira turu? Na immediately time nilikuja kuna light. Tunajua sasa kenga taiki na mtu wako. Almost 2 years ku realize kukubali niko na hiyo calling, because every time niko na calling but me I could ignore. Mimi nianza tena kuimba, don't stop singing and all that. But then the Spirit of God could not let me. The Spirit of God alikuwa ananiambia uko na kipaji nitumikie. Ngaya kuna kuwata kwa taje video. Ngaya kuna kuwata kwa taje video na upload on my YouTube. So nikakuwa convinced later, that is after 2 years after I finished high school. So nikakuwa convinced, nikasema okay, if God wanted to come to God, so then I would. So that's how I started doing gospel music and impacting lives and winning souls to the kingdom of God. Oh, nasema kuhuwezi taruka mweza mba. Takufanya nikumfana yuna, you know, adimisho wa sipa kuhuweza kumbiri inji, yani kumbiri kabisa, kuhuweza kumbiri inji. Nya nafana kukina sana kuhuweza hili suwa. Kwa ni barabara na hituaji? Kibao kipi ambacho nilipenda, mchana mlio, hata manikupa nafasi kuhuweza kuchagua kibao. Ni kibao cha nani ambacho utachagua leo niweze kucheza hapa studioni? Ningechagua Joy Lwaga. Why? Usipigane. Usipigane vita ni vya Bwana. Okay. Ukitulia anapigana, lakini ukipigana atatulia. Wow. Ni kitu kibao kidogo kinanibariki. Wow. That is powerful. Ukipigana. You know?
yeah, natulia. Kini kitulia basi mwenyezi mungu anakupigania vita vyako. It's entering the spirit with me today. Maki peli kwanza wangu hiyo kuli nae mata maipaja. Sipiganage mwenyewe. Kama ambia msikilizaji, jifunze kunyamaza. Wacha mwenyezi mungu kupiganie. Na utakuwa sawa kabisa ila kabla kumkaribisha. Nyo iluanga basi kibaba wacha mweza kuchagua J. Rafa. Menta kwa na mazana ya media badai. Awa, lini Nairobi is very smart. Na kukushu tukukwa isani ya pigwa Jackie Diamani na shiriki. Na hafu mye mungia yote kwa njiri yako. Raisi, no? Una zama kwenye M-Pesa baby number ambayo ni 5-6-6-8-9-8-9. Account number, weka citizen, nunuwa vocha kushilingi mbunya. Hani ile vocha uza kumiwa zaidi ya mara moja. Ikumbisha katika draw ya kuweza kushinda 100,000 Kenya shillings. Yote kwa sana pigo jeki papa hapa ndani ya wingu la baraka. Asafanya hivyo basi uweze kuingisha kwenye draw ya 100,000 mchana wa leo. Kushinda 1,100 ukuweze kununua vocha kushilingi mbunya. M-Pesa paybill number ni 5-6-6-8-9-8-9. Account number, andika citizen, inuavuche kwa shilingi moja, uweze kutabasamu. Pia bado nakumbusha kuwa ni mtu ambaye ugonjwa umebarikiwa. Yaani creatives, nafasi kwako wewe. Download ile new app ya Vyu Sasa, ambayo ni yako sasa. Record the video, be as creative as possible. Share that video. The more views you get, unaongeza nafasi kujishindia 50,000, number one highest most watched video, number two 20,000, number three 10,000. Yote kwa hisani ya Vyu Sasa ambayo ni yako sasa. Fanya hivyo basi uweze kubarikiwa. Afisa Sani Saini Kisiangani, thank you very much all the way from Kitui kwa kuweza kusikiliza. Base commander pia Emali Police Station, bwana Tito Isia, asante sana kwa kuweza kusikiliza. Na pia James hapa Nairobi, najua pia unawasikiliza. Wingu la baraka lizidi kutanda. Kibao alichokichagua Jirafa, usipigane. Barikiwa, usikane mbali, usipigane. I'm
Vamos a ver.